Unselikuwa mbia ni mauzo, man. Ah, ni mnaoma huyo. Ah, chaba, ana. Chill, chill, goja uone. No, take it, take it. Ishiaba, ana. Babe. Yes, baby. Class, baby. Kupua. Kupua. Karibu. Sweet. Ati? Sweet. Sweet na nini, bro? Ah, bro. Ilianza lini hiyo? Cheki, sisi gao ni ma bro, tunaitanaga ma nickname, tuko na ma nickname. Eh. Alafu, sipie tumpeka nickname. Azi, sisi pekee ndo mabeste, mimi na wewe. Hey, na mimi? Eh? Wewe ni bae. Unaelewa? You're more than a friend. Unaelewa? Cheki bro, mi na wewe ndo mabeshte, huu ni wife yangu man. Na complicate mambo. Zi. Kwani beshte, beshte kuwa beshte ina nini? Ah, beshte unajua ni mse mneza pigiana usiku, nini, mneza hang out, mse mneza kupisha na do. Ngoja kwanza babe, unakumbuka ile siku nilikomba tusewa fair ukaniambia hauna? Eh. Eh, by this, kia nini fair. It's okay, keep to. Goja, check it. Check it. Bro, check it. Chukua pesa yako. Niangu lakini nilimpesha kwa yake. Ah, check it. Chukua pesa yako, baby. Check it, manze. Buda. Una complicate mambo. Chukua pesa yako, man. Mbona una complicate mambo. Conan.